Ukiona unakabiliana na ugumu sana kwenye jambo ambalo unalolifanya na umekuwa ukipambana muda mrefu kulifanikisha jambo hilo, nataka ujue jambo moja, kwamba ujue upo kwenye njia sahihi ya kufikia matokeo yale ambayo umekuwa ukiyatamani au ukiyatarajia. Kwa sababu ugumu hauna tafsiri kwamba jambo hilo limeshindikana. Ugumu una tafsiri kwamba upo kwenye njia sahihi na kile unachokifanya unapitia kwenye njia yake. Ngoja nikupe mfano. Naamini wengi wetu, at least hata kama una elimu ya chini, basi una elimu hata darasa la 7 na kuendelea, labda form 4 umeshamaliza form 6, au una elimu ya form 6, una elimu ya chuo na kadhalika. Hivi umeshawahi kuingia kwenye mtihani alafu ukakutana na swali kila ukisoma ni kama vile huelewi nini cha kufanya, alafu mara unaanza kujikuta unaanza kujibu, unatiririka, unajaza ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu unakusanya, unasema nimefanya vizuri. Sasa kinakuja kutokea sasa, matokeo yanapokuja unakuta mwalimu kafanya tu sharp, yani kakata au kakuandikia labda 1 ya 10, kakupa tu 1 kwa ajili ya kufanya watilisi malipo tu ya wino ambao umeutumia kuandikia kwenye swali. Kwa hiyo unajua kwa nini yule anakuwa amekosa japokuwa amejaza peji ya kwanza, ya pili, ya tatu? Ni kwa sababu amejitungia swali akajijibu mwenyewe, yaani katafuta njia anayoiweza kujibu swali ambalo alikuwa akilifanya. Kwa hiyo hata kwenye maisha baadhi yetu tuko hivyo. Unapoona umekabiliana na ugumu fulani, mtu anakimbilia kujitengenezea utaratibu mwingine. Anajaribu kufanya jambo lile katika namna nyingine. Mwisho wa siku anashindwa kwa sababu kakimbia ugumu. Kwa hiyo mimi nakutia moyo ni kwamba unapoona mambo yanakuwa magumu sana, usikimbilie kukimbia. Hebu tulia pale pale, tafuta solution. Unafahamu wale watu wanaocheza draft, anapanga keti, unakuta mwenzake ameblock kila mahali, ameblock kila mahali. Unaona kuna wakati mtu anatulia, anakuna kichwa, anatafuta suluhisho, anasogeza, anasema nikitoa hapa atakula, kishakula nitafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa utumie. Tumia hiyo modo kuweza kukabiliana na mambo yako kwenye maisha. Wakati mambo yanapokuwa magumu sana, tafuta muda wa kutuliza kichwa. Tafuta muda wa kutafuta suluhisho wa kile ambacho kinachokusumbua. Unaweza ukawa hunacho wakati huo, lakini unaweza ukatumia nafasi hiyo sasa kujifunza hicho kitu vizuri, au kuwatafuta wataalamu. Lakini pia ndo wakati wa kumtegemea Mungu sana. Tulia, utimize ndoto zako, kwa sababu utakimbia kwenye mambo ya mangapi. Hiki umeshika umeacha, hiki umeshika umeacha, mwisho unavishindwa vyote, utapata hasara. Wewe kama uliamua kuwekeza kwenye kitu fulani na ukaamini kwa muda huo kwamba hicho kitu kitakutoa, kwa nini unakubali mapema sana? Najua of course kuna wakati wa kushindwa na give up, lakini kuna watu wana give up mapema sana. Wanasema hivi, unapoona giza linapokuwa kali sana, ujue ni karibuni pata pambazuka. Unafahamu ile saa 9 unapotaka kwenda saa 10 alfajiri, giza linakuaga kali sana, na usiku ule unakuwa usiku wa kutisha, maana ndio umetoka usiku wa manane unaingia saa 9 sasa. Wakati fulani maisha yako hivi. Please usikimbie, bali endelea kupambana, utafanikiwa. Asante sana.